Mbona makofi? Mimi nimependa. Kwa nini hujapenda? Mimi. Haujapenda. Kwa nini sasa? Ngoja niulize tu swali moja. Unahudumiwa vizuri au hudumii vizuri na mimi? Huduma nazipata. Lakini mimi siwezi tunaolewaje wanawake wawili? Huyo mwanamke anakusumbua? Ananisumbua. Imagine dadangu, mwanamke anaenda kwenye vigodoro kutwa nzima, eh? Mwanamke chizi wa mitandao. Unaelewa, eh? Mwanamke hata sidilia haijui koje. Afu mimi eti naolewa. Hivi inakuaje hapa? Yaani mke mwenzako wewe mke mdogo yani ni taila. Yaani ni mwenda wazimu lisha taila. Ni mwenda wazimu yao nikauvuka utaila. Afu mimi eti anakuja na kiraisi raisi tu tunaolewa ndani yeah, ya huo uchizi wake huyo mke mdogo anakufanyia wewe shitizai anakuchokoza. Ninavyokuambia. Yaani muda anafunga yeye ndoa. Kanitumia mpaka picha. Licha ya picha. Kawatuma mpaka mashoga zake wananitukana. Yaani yeye akilala akiamka yuko na mimi. Akikaa kiwaza anatukana. Kwa mimi nimechoka. Siwezi. Mimi nimekuja hapa ninachotaka bwana tu anipe ndoa, anipe talaka yangu kila mtu afe na chake. Hebu kaeni kwanza kwa kutulia. Njooni kwa utaratibu. Sawa. Leo mimi nataka nitibu hiyo ndoa yenu ambayo ilikuwa ina migigo. Maana hiyo ndoa hatari hiyo. Kaka, wewe kama wewe kwanza, maana kabla bado sijatoa nani ushauri kwenu na sijatoa hukumu katika hiyo ndoa yenu. Ni wote unawapenda umeolewa labda tamaa au nini mniambie. Kwa nini umeamua? Kwa nini unajua ni mwanamume wa kwanza ambaye kufanya yani siku moja chuchu. Mimi sije kusikia ndo nasikia. Sijawahi. Yaani uweze ukaoa saa 12 na ukaja ukaoa saa 7. Nyumba zinaficha siri nyingi. Kwa sababu hata mimi pia nimeolewa, nimeolewa mke mdogo. Mwenyelewa? Chuchu. Ya kwa nini namba nikwambie watu hawajui mimi nimeolewa juzi tu hapo. Lakini ndoa yangu mimi ni nyumba kubwa na nyumba ndogo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Simuona. Kwa Mungu ndo kapanga. Kuna tatizo gani? Kwa sababu yaani ngoja nikwambie kitu. Ndio maana nataka nikushauri. Kwa hiyo wewe huwa unamchokozaga nyumba kubwa unachokoza. Sijawahi kuchokoza nyumba kubwa. Sijawahi. Na siku zote yani ndio wake wadogo kiukweli huaga wana makelele. Wanafanyaga shitizai ambazo unaweza ukafa. Sio unajiona kama wao ndo. Unaona lakini mimi mwenyewe na mimi ni mapepe vibaya na nina mambo ya mitandao ni kama ukaka anasema sijajua. Sitaki kujua ande mimi na msanii gani. Wewe ushai kumwandalia mke mkubwa kigodoro. Kama yeye ni mkorofu natakuwa tu utulie swali, muombe Mwenyezi Mungu, muombe ile mume wenu apate riziki azidi kuwatunza. Ndio hivyo kilichokuwa. Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Naelewa kwanza. Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Kwamba wewe na huyo mke mwenzako kuolewa na mume mmoja ni ilishaandikwa. Mungu alishaandika chuchu. Yaani hapo inakuwa imeshaandikwa. Kwa hiyo wale alipangalo Mungu wewe uwezi kulipangua hata siku moja. Linaweza likachelewa kuja. Labda binadamu akalichelewesha. Lakini Mwenyezi Mungu akishapanga ameshalipanga. Unatakiwa kwanza hilo ulitambue. Hivi dadangu ungekuwa wewe ungeweza? Yaani nakubali kwa sababu sijaona ugomvi wote. Nakubali, kwa nini sikubali chuchu? Mimi mrangu ndogo. Hapana, yani kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa ukubali sababu Mungu, mmoja mimi ni mambo yangu ni ya Mungu Mungu. Yani tukitoa vitu vyangu vyote vya kiutaila na nini nini. Umeona kwa sababu huyo story anaielezea, yani kidogo kama inanichoma kama ya kwangu mimi katika maisha yangu, lakini ninachokiona aina haja kwa sababu wewe kikubwa tu kaka nakushauri, umwambie tu ni mdogo. Yani awe mdogo mdogo. Asiwe na yani ana mapepe. Aache mapepe. Kwanza matakuwa mjue. Mwanamume wenu anawapenda wote. Ndio maana amewaoa nyote. Hivyo ushawahi kuona mapenzi aina hii? Ah, ni mapenzi au ni unafiki? Amna kama mapenzi kwa roho siku moja. Basi angechagua leo na niwa mimi kijana mke mdogo. Hapana, yani yeye ungeumia. Yani huyu hata angesingefanya vovote chuo. Chuchu. Kwamba huyu mwanamume angesema leo ni muoe huyu, wiki inofuata ni muoe huyu. Pia yule angejua angeumia, yule kule angejua angefanya nini angeumia. Angeanza huyu, yule angeumia na angeanza yule kule, huyu angefanya nini angeumia.